Ushatuona sisi watoto sio? Hapana, hapana. Kazi tukufanyia kushawishi watu, chetu utai kutupa. Tutakuonyesha sisi ni nani. Wewe sisi kila siku hatuendi mashambani kulima kwa sababu ya kwani watufanyie. Hata mimi kazi zangu nimeacha kufanya. Tusikizane basi, tusikizane ndugu zangu. Kama naomba na mimi msikize kidogo. Sio shet. Na sisi tuna majukumu kama ulivyokuwa na wewe majukumu. Najua, najua. Kila siku tukusikilize, kila siku tukusikilize nini? Ila senu mimi ninazo hapa. Tupe sasa unasubiri nini? Lakini sasa tatizo nini? TAKUKURU. Nini bwana huyo? TAKUKURU amemwagwa kama njugu. Halafu na sheria mpya ya gharama za uchaguzi jamani. Siwezi kuwapenda hadharani. Eh? Sasa kesho asubuhi hebu njoni. Na kila mtu atapata chake kama kawaida. Eh? Na kiongozi atakuwa huyo. Eh? Ah, hizo porojo bwana. Hizo ndo agenda zetu. Kila siku mnapendeza nyie yetu. Agenda zenu kila siku. Safi sana. Namna hii kura zetu atapata mbona? Mwananchi, usimshawishi mgombea kutoa rushwa. Ni kinyume na sheria ya gharama ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa.